Nehemiah 8, 6 to 9. Chenti wobe. Baba ni asante, ni asante. Ni wakati mwingine, wakati wa neno lako. Nitumie tu Jehovah kama chombo chako. Bamba angu na Mungu wangu, watoto wako wakibarikiwa, wabarikike. Wakionywa baba wakabadilika. Jehovah chire, wakifundishwa wasikie. Sifa sote ni zako. Mungu baba, mimi mtumishi wako, nahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la Yesu. Baba, tuomba takuamini. Amen. Nehemia 8, that is 6 to 9. Tasoma kwa Kikuyu, tafsiri kidogo kwa Kiswahili ya Kenya. Kiswahili sahihi inakuwa TZ na Uganda ya Kenya ni ile pale maji mazuri. Haleluya. Haya. Nake Esra akigoza Jehovah. Uri amunene nao andu othe magicokia atiri imeni imeni mote moko mao na iguru atina Esra akamwabudu Mungu na watu wote walikuwa wameinua mikono juu wakasema amen amen, wakasema na ikue hivyo na ikue hivyo. Siku ya leo, kwa yale mambo iko, nani atakuwa Esra wa siku ya leo? Amwabudu Mungu kwa haki na ukweli. Na watu wainua mikono juu, wakiweka ishara ya Ten Commandment. Wakati watu wanainua mikono yote juu, inakuanga ishara ya Ten Commandment. Fidole yako ni kumi, nao agano ni kumi. So wakati umeinua mikono yote mbili juu, inamaanisha umeinua sanduku ya agano. Wala wana wa Israeli akasema amen. Amen. Siku ya leo ni mtumishi mgani wa Mungu anaweza kuwa kama Esra? Amwabudu Mungu kwa haki na ukweli. Na wana wa Israeli akasema amen. Moto moko maona iguru. Nao makeinamia mitwe yao, makehoya Jehova, matumithetie mothio maothi. Nao wala watu, wakainamisa vichwa zao chini, kama na mwabudu Jehova. Watu wa siku ya leo, ukiigia na marigo yako na mali yako kwa nyumba ya Jehova, hata kupiga magoti mwabudu, unaabudu Mungu kama mesimama kama mti. Ah, wana wa Israeli. Wakati Nehemia alinua mikono akamwabudu Bwana, pia wao wakashuka, wakaweka kichwa chini. Kwa hivyo waliabudu kama Waislamu, ili wamwabudu huyu Mungu kwa haki na ukweli. Lakini wewe kiingia kwa nyumba ya Bwana, unakumbuka hata huko amekuja miguu kuna gari yako. Unakumbuka sasa leo ni tarehe ngapi watu watalipa nyumba? Hata kwa friji nimeacha kuku. Hata watoto wangu nimelipia school fees. Naabudu nini? So wewe mwenyewe mbele ya macho ya Bwana unashindwa na kushuka. Wale wakashuka. Wakati Nehemia alinua mikono akamwabudu Bwana, wakaweka nyuso zao chini wamwabudu huyu Mungu. Na akasema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 7. Ona ninge Yoshua na Abani na Zerebia na Jamini na Akobu na Sebala na Hodia na Mesia na Kerita na Asaria na Joabu na Hamani na Pereira na Alawi makimenyithia andu acio wega oro wa watho ucio. Nao andu makirugama o handu hao. Atawa watumishi wote walikuwa karibu na Esra,
Wakaambia hawa wanalo watu wanasema hii maneno ya ukweli. Na kila mtu akasimama mahali pake. Je, wewe kwa kanisa unafanya kazi gani? Unasimamia wapi? Na kwa sababu ya sheria ya Bwana, mahali umesimamia hapo ndio utaulizwa. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, nitaulizwa hapa kwa madhabahu. Hapo ndio nimesimamishwa. Wewe ukiwa chairman, utaulizwa maneno ya kanisa. Wewe ukiwa asha, utaulizwa kuhusu washirika. Wewe ukiwa treasurer, utaulizwa kuhusu pesa, kwa sababu wewe utakuwa Judasi. Wale watu wakawaambia ukweli, kila mtu asimame mahali pake kulingana na sheria ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ah, namba 8. Na magelo mashuga ilia siawado osio agai. Share ifu kwinereu. Magestaurana na mgambo munene. Ata wakati kila mtu aliambia simame mahali pake, wakasomea sheria ilikuwa kwa kitabu ya Jehova. Kwa sauti kubwa kila mtu asikie. Nami niko hapa nikwambia maneno ya neno la Mungu ya kila mtu asikie. Yale mambo najua ni ukweli afanye. Mahali umepewa ufanye, fanya kabisa kama utafanya kesho. Mimi nikiwa mnaambia ama mtumishi wa Mungu, nifanye kabisa. Kwa maana hapo ndio nitaulizwa. Wewe ile kitu unafanya, simama vizuri. Kwa maana hapo umeshikilia, hapo ndio utaulizwa. Asifiwe Bwana. Na kama kuna hukumu mbinguni itakuwa kubwa ni ya manabii. Manabii wanakuaga mudres. Anasema leo sitatoa dimi. Nione vya mchungaji atafanya. Leo hata nimekasirika. Sitavuka kitaba. Nione kama hizi laini zitashuka. My friend, simama mahala pako uone vya mbingu itakuwa. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Nataka kusema mna gani? Ile kitu najua ni ukweli. Ile sheria najua ni ukweli. Simama vizuri. Ukae kadri ya mapesa ya Bwana. Bwana asifiwe. Na mali la mashugo, o ile asiya wado, usio wa Jehova. Wado usio wa gai, wale vikuini leo. Magista wa mna na mgambo munene. Neguo ado mamenye wega gitumi giacio. Ati yale maneno akatangaza kwa sauti kubwa ili watu wajue vizuri. Bona wanasomea hiyo maandiko. Sheria ya Mungu inafaa kila sadi. Ten commandment. Watu wanasimama kwa kanisa wanasomewa. Each and every sadi. Hiyo ni kitu inafaa. The world wide, as far as you are a Christian, inafaa each and every Sunday mnasomewa Ten Commandment. Ili wale watu wanafuta bagi ya kiroho waelewe. Kwa maana kuna bagi za kiroho. Wale watu wanakuaga hata ukimsomea ama afanya maana hasikii. Na ile kitu tafanya kwa nyumba ya Bwana, hawatasomewa, mimi ni kuandika itaandika. Haleluya. Yes. Na yaandikwa na Kiswahili, na yaandikwa na Kikuyu, na ikiwezekana hata Kiingereza. Pale yaandikwa na Kiingereza, pale yaandikwa na Kikuyu, na pale yaandikwa na Kiswahili. Ten commandment. Ili ukiingia mahala pale dada, upate sheria iko. Ukisoma mahala pale na usiibe, unakumbuka hata ukikuja asubuhi uliiba fea. Haleluya. Sababu makaa isipasipa ukajifanya umelipa. Yes. Ukiwa mahala pana nasoma sheria na usiwekelea mtu mwingine maneno ya uongo, unakumbuka na jana niliongea uongo nijiokoe. Hiyo ni kitu nitafanya. Lazima sheria ya Mungu iandikwe both sides. Kutoka pale juu hadi chini na kila lugha, hata Waluya tawekea na Kiruya. Sheria na Kiruya. Haleluya. Yes. Watoto wa Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Tuhubiri injili ya ukweli. Watu waandikwe hizi sheria, wajue ukweli, ili wao watu wasimame kati na pesa ya Bwana. Nehemia akasoma kwa sauti kubwa ile sheria na maneno ya Mungu, na kila mtu akaambiwa na asikie. Nami siku ya leo acha nikuwe Nehemia, kwa maana nitaandika. Na kutoka hapo itakuwa nasema kila asubuhi
Yes, kila asubuhi itakuwa nasemwa. Ili watoto wa Mungu ninaye damu yenu, mpotee ama msimame, sitaulizwa kamwe. Kwa sababu Nehemia hakuangalia wale watu watasema namna gani. Lakini alisimama kwa sauti kubwa, akasomea ile sheria ya Mungu. Yeye ilikuwa imekaa kwa kitabu ya Mungu. Na kila mtu akaambia simama mahali pake asikie sheria. Wewe kiwa chairman, usimama mahali pako, secretary mahali pako, wachungaji mahali penyu. Kila mmoja akiangalia aona ile sheria. Bwana asifiwe. Amen. Na hivyo ni kitu inastahili for each and every Christian church. Kila asubuhi wanasombewa Ten Commandments. Anaweza kuwa hajui fasi yote ya Biblia, lakini hiyo yakikumbuka itakuwa taa na atakuwa na mwanga kila mahali anatembea. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Wacha niguse namba 10 usikie. Na kai kimera atere mwelierai mukare nyama anoru na mukanywe ido iria ile murio ona ke mudu uria utari kindu agairwo. Asifiwe Bwana. Akaambia sasa mmesikia. Mmesikia sheria za Bwana. Mmesikia sheria Mungu anataka. Sasa chukueni chia mkakule nyama nono na mkakunywa masua na asali. Mmesikia na mmetii amri ya sheria za Bwana. And then mkule vizuri na mkae vizuri. Na ndio nimesema inafaa iandikwe. Wewe ukiingia kama uko na stress yako na angalia pale na usiibe, nakumbuka jana niliiba. Nilienda kwa kibanda nikakula avocado 3 nikalipa 2. Na apata sheria nyingine pale na usharati. Kuna mtu naona kwa kanisa anambia Mungu alema ugenipea huyu sigeenda Yerusalemu. Nimesharati tayari. Unasoma sheria pale na usiwekee mtu mwingine maneno mabaya. Fita saki holela holela staisha. Sababu sheria iko machoni mwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri watoto wa Mungu tuombe Mungu mambo mengine ikue sawa. Barikiweni sana. Mungu amewabariki, awaangasie na awatendee.